Bwana sifiwe. Kwa majina naitwa Calvin Sokot. Leo nataka kuongea kama mwanachama wa ODM wa Raila Amolo Odinga. Mimi my president Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa Kokioni, nilikuwa napita hapa nikasikia uko hapa, ndio maana nimesema sisi pita hapo ukisikia unaweza nibana ukikuwa president nikose kufika State House. Mimi maneno yangu ni mawili tu, na kwa waniliwa inchi, wa security wa inchi, please, mulisema sisi tukifanya maandamano vijana wa ghetto eti wanaibia watu dao. Hawa vijana ambao walienda maandamano juicy peaceful, kwa nini mnawaua? Na mulisema sisi tukae kando, ambapo sisi mnatuua. Mimi niko na maneno mawili tu. Mimi naambia hii jinsia wale wameanza kuandamana saa hii. Sisi kama wafuasi wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka tumewapea nafasi muendelee. Lakini mkizidi kuwa hao vijana wa ghetto kutoka hapo Mkuru, Dandora, Kayole, Madhare, tutaingia hiyo maandamano na sisi tuamaliza na nyinyi before second half. Si namna hiyo? Na mimi nasema hivi, enough is enough. Ni wakati vijana after hii revolution lazima pia nyinyi mchukue viti kama ya MPs, MCAs, women rep katika nchi hii. Mambo mengine ambayo nataka kujibu. Bwana Waititu amesema kitu, alirudia, alisema hiyo kitu huko mali walikuwa na Gashagwa. Amerudia hiyo kitu hapa. Ya kwa